again, my people. Mr. Beast. Yeah. It's your boy Singano. Back from the dose, my time to flow. And I flow as you know, it's your boy Singano. Man from the Alright, it's your boy Singano ndani nyumba, top man selector Singano DJ Mtoto Boka. Hatimaye basi mpenzi mtazamaji, umefikia wakati mwafaka, muda mwafaka wa mimi kukuletea burudani safi kabisa ya mwendelezo wa kigongo ambacho kinaitwa The Last Warrior. Hatimaye ikiwa ni harakati za kuelekea nafasi ya 33. Basi ni kutoka ndani ya Singano Movie Studio, all the way from Machine barabara ya kuelekea Swaziland. Hapo ananipata mtaalamu wao, nimetulia kama pishi la mchele. Unaambia pindu upashewali mshewaza mdewele. It's your boy Singano in the house. Okay, Mtoto Boka hapa nazidi kusongesha vilivyo. Kumbuka basi ni katika mwendelezo wa kitu kinaitwa The Last Warrior, na ikiwa ni nafasi ya 33 hapa nakuletea pasina kuwa na wasiwasi kabisa. Vuta sitika kitako, mwiti na mwenzako. It's your boy Singano in the house. The Last Warrior is right here. Twende kazi. Mambo ayo. Alright, kama nimesha kuambia po awali, kama ada ni kama kawize kama dawa, mitambo in the world on DJ, top man selector, utamalizia mwenyewe jina ilo hapo juu ya flat screen yako. Okay, misi na la zaidi basi ya kusonga mbele na kigongo kitamu kabisa ichi hapa kinaitwa The Last Warrior. Hatimaye basi ikiwa ni katika mwendelezo nafasi ya 33 hii hapa nakuletea baba aise, atakoi kamati ukae fresh kabisa, yani inaeleweka, inasomeka vilivyo. Yeah, twende kazi baba, haina tabu ndani ya nyumba, kama kawizi kama dawa, wazamini wengine wengi watafata wasiofu. Aha, hii hapa ndo The Last Warrior baba, na kuambia ni moto wa tipa maska kiangazi, wewe mwenyewe utaupenda. Labda nikukumbishe pale ambapo tumeishia baba. Kwa ufupi tu tumeishia mzee mzima amenetwa Tiang Long, babake na Usha wanataka wampige risasi ya dharani wamuue. Unafikiri kwamba mtaalamu ambaye anaitwa Ashifu atarusu? Baba aliyekuwa ameshapata taarifa, mimi sijui itakuwaje. Na mtoto wa waziri wa ulinzi naye katekwa, yeye atamtumia kama beti, kama mzee alivyosema washuji kwangu, kwa ajili ya kupata mzee. Sijajua, twende nafasi hapa 33. Hatimaye basi ni nafasi ya 33 nane kigongo kinaitwa The Last Warrior. Mtoto wa kike, haya ni baadhi ya matukio ambayo tumepitia hapo awali, akikuwa anakumbuka. Basi kwanza tunafanya kitu kinaitwa recap, kisha tutashonga mbele. Hata mzee na hata hivyo anaitwa Tian Juang, general wa majeshi, alishindwa akupinga amri ya waziri wa ulinzi. Haya yote ni matukio ambayo tumeshapitia hapo awali. Haya, hizi taarifa alishazipata baba, tulipoishia ndo hapa hivi. Sasa mzee mzima maskini ya Mungu anaitwa Tian Juang, anashuhudia rafiki yake ambaye ni Tian Long leo hii atapigwa risasi mbele ya macho yake. Yeye ni general lakini anashindwa kufanya kitu. Is nothing he can do. Yani ana kitu ambacho anaweza akafanya kwa ajili ya rafiki yake. Waziri wa ulinzi wa banaro chafu bala. Mtoto wa kike ambaye ni ushe kwa upande wa nyuma anasubiria kupokea mwili wa babake baada ya kuuawa. Yuko upande wa nje kabisa, ambapo upande wa nani katika geti kuu kabisa ndipo hukumu ya kifo inatendeka. Asa waziri wa ulinzi anaambiwa utaongoza mwenyewe utaratibu wako. Mzee anaambiwa hivi, yeye unataka kupata labda kinywaji kwa mara ya mwisho. Yaani mtu wakati anataka kufa anampa heshima kubwa sana. Mzee mzima ambaye ni general ambaye anaitwa Chang Juang aliona ni rafiki yake, hata kama anakufa, ngoja mkirimu basi kwa kumpatia kinywaji japo kwa mara ya mwisho. Kamiminia maskini ya Mungu, lakini na hivyo tena kifo hicho hapo. Kamiminia safi kabisa katika kibakuli, anampelekea mtaalamu mzee mzima ambaye anaitwa Tian Long.
yanamheshimu kama rafiki yake. Na hukumu hii kumbuka imepitishwa na waziri wa ulinzi. Sio kwamba ni general majeshi kapitisha, la hasha. Amepitisha waziri wa ulinzi maskini ya Mungu. Hasa mtaalamu analetewa kinywaji ili aweze hata kuchachua koo lake kidogo kabla ya Jaffa kuelekea huko ambapo atakutana na amali zake ambazo amezitenda kwa Mola wake. Ambe najua haya yote umeshindwa kufanya na yako nyuma ya uwezo wako. Haya achana hivyo. Mtaalamu alikamata kinywaji na akaanza kugida. Kanywa akamaliza. Ambe nashukuru sana kwa hichi ambacho umenitendea. Najua wewe sio mtu mbaya, ila katika kazi ambayo unaifanyia kuna watu wabaya. Sasa mzee akavunja bakuli kisha akacheka mno. Cheka balaa. Anaambia rafiki yangu utanisamehe. Anaambia nitakusamehe lakini kumbuka kazi ambayo unaifanya utapoteza watu wazuri wengi mno. Kama utaendelea kumsikiliza mtu ambaye yuko tayari kufanya lolote kwa raia wake pasina kuzingatia demokrasia, utakuwa umeharibu taifa na utakuwa umeharibu kazi nzima ambayo unaifanya. Leo itakuwa ni kwangu, siku ingine itakuwa kwa mtu mwingine ambaye itakuuma zaidi ya mimi. Leo umesema kwangu inakuuma, lakini atafuta mwingine ambaye itakuuma zaidi ya mimi. Najua katika taifa hili hakuna demokrasia na watu tunauawa kinyemela tu na kwa amri ya mtaalamu wa waziri wa ulinzi. Lakini mtaalamu akamwambia na kuahidi kwamba nitakuja kusimamia haki na mambo yatakaa sawa. Atakuja kusimamia haki lini? Mtaalamu anamwambia kwa heshima sana na kushukuru kwa yale ambayo umeniahidi. Hakikisha unayafanya hivyo tena mapema. Mtaalamu akasema ni waisheni. Akafunga macho anasubiria kuuawa. Aiche! Inaumaje? Sasa ni kizaza bala. Mtoto wa kike huko maskini ya Mungu ambaye ni usha anaomba Mungu mzee wake asije akaondoshwa. Hasa waziri wa ulinzi ndo anataka andae askari kwa ajili ya kumuua rafiki yake na Chang Juang. Chang Juang aligeuka upande nyuma akawa anaangalia mnyuma. Hataki hata kumuona rafiki yake akipoteza maisha. Hasa waziri wa ulinzi anataka kuamrisha hukumu itendeke. Wakati wa waziri wa ulinzi upande naye anataka kuamrisha hukumu itendeke, mara shifu anafika hapa. Ni jambo la kushangaza, akaekwa chini ya ulinzi. Ambo usijiguse. Haya sasa, bidi atoe ambacho amekileta. Huu ni kama ujumbe. Kamkamatisha askari. Ambo kampatia waziri wa ulinzi. Huko waziri wa ulinzi sasa anamwamrisha kamanda ya order itendeke. Watu wanaambiwa attention. Ngoma zinakokiwa baba. Cha kizaza. Mbona mambo haya? Bado. Subiri. Kabla mtaalamu hajasema shoot, kuna mtaalamu anaingia hapa anasema subiri. Anaambia shifu taka. Ameniletea ibangili ya mwanao. Yuko wapi? Anaambia yuko upande nje. Waziri wa ulinzi ilibidi kwanza atoke akamwangalia Shifu Taka. Shifu Taka ameleta ujumbe hapa. Haraka haraka naye anatoka upande nje. Anaambia huyo hapa. Anaambia tazama kule kwenye miti. Bana! Mtoto wake analalamika, baba tumetekwa. Mama yake, mke wake, yani familia nzima imetekwa nyara. Sasa hiyo ndio kiburi ya mwanaume Shifo. Aambia achia familia yangu. Aambia sasa kama unataka kuachia familia yako tunaenda kwa makubaliano. Tazama hii ni serikali, huu ni waini ambao unaofanya. Na usicheze serikali. Aambia amnacha serikali mzee, namtaka mzee. Nipatie mzee Tiang Long nami nikupatie familia yako kwa makabidhiano. La sivyo naamrisha wauawe. Basi. Basi nitafanya unavyotaka. Naye General Tiang Juang anatoka. Waziri wa ulinzi anasema sawa.
Sawa, nitatenda vile ambavyo unahitaji. Ambia tazama sasa matatizo ambayo yanatokea. General ni kitu ambacho anamwambia. Natakiwa sasa ufanye vile ambavyo nataka kuokoa familia yako. Ambia si general, tumia nguvu yako basi. Ambia ndo una nguvu. Tumia nguvu we mheshimiwa. Mheshimiwa anachoka. Yeye kweli ndo ana nguvu. Ndio maana alikuwa anamrisha atamzia uwawe. Shifo, usubiri. Wakati mtaalam Chiko anasikia hizi habari. Aya. Sungoya, rendala. Ha. Atime basi wezi amini leo hii. Sio mzee mmoja tu anatolewa. Leo anatoka na mzee mzima Shila. Mzee Shila huyo hapo namuona. Babake na Alika. Aya, anatoka akiwa na mzee mzima ambaye ni Chang Long. Mzee hatimaye anaonana na binti yake tena, alikuwa amejikatia tamaa. Alijua atakufa, atapoteza maisha yake siku ya leo. Anatoka akiwa mzima salama salimini. Baba. Mzee alicheka sana. Maamuzi ya Shifoni mazuri. Amemsaidia utakaoamini. Hii ndo maana ya picha The Last Warrior. Nadhani utakuwa umeshanielewa. Haya, twendeni. Hasa ni yeye kwenda kuchukua familia yake. Kwanza mzee aondoshwe. Lakini ghafla Bin Vu, mtaalamu naye ambaye anaitwa Chiko, anaamrisha kikosi kisogee mbele na yeye. Haraka haraka Chiko anakuja huku. Shifo. Shifo. Nimejichukua. Nimesema nipatie mwanangu. Nipatie familia yangu nimesema. Acha ujinga wewe. Hii tutakufa. Wanalia pala. Osha. Anamrisha sasa Usha ahakikishe kwamba mzee yuko katika usalama na watu wengine wako katika usalama, ndipo wafanye makabidhiano. Yani hawezi kuondoka pasi na kuwa na beti. Anaambia kumbuka anachokifanya ni waini wa taifa. General anaongea tu ili kumsupport waziri wa ulinzi, lakini yeye mwenyewe hajapenda ile swala. Jamaa anapiga magoti, sasa familia yangu. Sasa familia inauma eti. Hei, familia za wenzake ni wataka kuziharibu kila siku. Leo imemkuta katika familia yake waziri wa ulinzi anapiga magoti utakaoamini. Na waziri wake wa ulinzi alipiga magoti. Chiko! Chiko! Chiko anasogea upande wa mbele. Aya. Chiko alisogea mbele baba. Chiko! Chiko! Shifo. Shifo. Ni ba Song Zhuo yana. Mimi nichukue kama beti ya kuondoka na wewe hapa. Na nakuahidi nitafuta amri yako. Kwa hiyo Chiko anataka achukuliwe wewe ili aweze kuondoka. Sio. Aambia sawa. Umeo kanzo. Kwanza kabla tujaendelea, chomoa silaha yako. Tupa kule upande mbele. Alichomoa silaha akairusha upande mbele. Haya sasa. Familia ya waziri inaachiwa, lakini mtaalamu ambaye anaitwa Chiko yeye ndo anachukuliwa kama bait. Chiko! Baba anaita Chiko. Sasa utafanyaje? Chiko kajitoa mwenyewe mwanga. Lengo lake tu awafanikiwe kuondoka hapa na babake mkwe. Atafanyaje? Haya, alikubali kuwa bait. Sasa familia ya waziri wa ulinzi lazima iachiwe. Lakini mtaalamu amekubali kuwa bait kwa ajili ya binti. Anampenda Usha balaa. Huyu jamani unajua kaupenda kaafa kauza. Ah, sasa familia inaachiwa na yeye. Familia ya waziri wa ulinzi inaachiwa. Hii challenge. Hii jamani.